Apaan deh? Apaan deh? Apaan deh mana tak mau hijau mana pembua? Apaan deh? Apaan deh? Nani woyo? Apaan deh? Wei, nani woyo? Anjo funguwe bwana takamaje afande bwana. Afande bwana tufungulie zangalia bwana siku nzima tuko hapa hata tujapewa maji afande. Wewe ni yule unakatakata watu mapanga kisha unasema unataka maji ya nini? Afande lakini bwana maji pia ni uhai afande. Wewe ni gaidi, wewe ni mtu mgaidi sana ufai kupewa maji wala chakula. Jinga sana. Unakatakata wenzako wewe? Basi niwe afande. Afande taka maji afande. Ah, kwenda zako huko. Wacha ujinga hapa. Afande! Afande, habari yako? Mzuri, mzuri. Habari gani mama? Mimi niko sawa na wewe? Nashukuru kabisa. Sasa, nilikuwa nimekuja kumuona brother wangu kumletea naiki chakula. Brother wako nani? Anaitwa Fundi. Fundi, yule gaidi? Gaidi ameua nani? Afande, yule anakatakata watu mapanga? Ah, afande msiongee hivyo bwana. Aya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 y
kukula. Kwa sababu yule ni gaidi. Yule anakata kata wanzake mapanga. Afande, kumbuke huyu ni mwanadamu kwa hapa ndani. Utasemaje afai kula? Aye, hiyo chakula rudi nayo bwana. Ah, mimi sasa rudi nayo chakula afande. Hii chakula wewe umemletea chakula gani hapa? Nimemletea mchele na nyama. Wewe ndugu yake? Kabisa. Hai huyu jamaa afai. Hii chakula hapa imtoshe mpaka umletee chakula yake. Ndio afande, nimuone tu kidogo, nimpe chakula na nimuone. Hai. Hey, hey. Wewe kijana? Eh, hey, fundi. Eh, hebu kuja hapa. Ndio hii. Hii jambazi. Ndio huyo. Wewe ndio unatoa ripoti kwamba kutoka juzi hujakula wewe. Lakini afande kweli bwana sijakula kabisa bwana. Bwana sasa. Si urongo ni kweli. Unaibisha serikali yani sisi hatuja kulisha hapa wewe kijana. Wewe kijana acha uongo bwana. Vipi ndugu yangu? Bwana. Wamekupatia chakula? Siku tatu bwana mimi hajanilisha kabisa hapa. Sumeona? Vipi baada mwaza kumfunga na njaa na kiu si vizuri serikali haifanyi hivyo bwana. Songea pale mama kidogo niongee na uje. Wewe fundi kuja hapa. Wewe mjinga sana. Wewe unasema kwamba hauna chakula? Ni kweli bwana lakini mjanipa chakula. Ngoja nikufundishe sasa kumba chakula umepewa. Wewe unajifanya. Wewe unasema hauna chakula. Kuja hapa. Wewe unasema hauna chakula wewe. Eh bwana mimi bwana. Wewe umekula ama kuja kula? Kula bwana. Hapa ni mimi. Jinga sana wewe. Wewe rudia tena hiyo maneno. Jinga sana. Poa sana vipi? Poa sana. Mambo sawa? Fit. Ah sawa sawa. Ah afande. Sijui wewe ndio ulikuwa ndani? Sikiza nikwambie. Huyo ndio yule afande nilomletea ndugu yangu chakula akamnyima, maji ya kunywa akamnyima na kumpiga. Ni vizuri kweli hivyo? Ofisa. Wewe unajua kwa hawa raia ndio wanakulipa wewe pesa? Sasa hiyo ndio maneno ya kunyambia mimi hiyo. Uwafahamu hilo ama ufahamu? Najua. Najua. Eh. Sasa ikiwa huyu wa kulipa wewe mshahara, mbona leo upige mfungwa ya kazi gani? Kwa nini upige mfungwa? Mwisho nimemwambia kuna mke wake atakongea naye kwa simu ajue mambo ya bond na kotini amekataa pia. Ah, wajua huyu ni mfungwa kweli. Lakini mfungwa pia ako na haki zake na lazima uzingatie. Uwezi niambia ati mfungwa yeye haumpi chakula mfungwa hata kama ameua. Wewe si koti, koti ndio itaenda kuamua ni gani apate adhabu gani hapo. Hiyo ni discipline, hiyo ni discipline anapata hapa. Kwa hivyo nyinyi mmepewa hiyo sheria ya kupiga watu hapa? Si discipline tunampatia. Hiyo kitendo aliyofanya huko mfikiri ni michezo wewe. Sasa na wewe nani atakufundisha discipline kwa sababu umekeuka sheria? Hey, nani atakufundisha sheria? Muulize. Mwisho ni mambia kuhusu simu, azungumze na mke wake, ajua mambo ya bond na kotini pia hiyo amekataa. Baba, mfungwa ako na hizo right zote. Ako na right ya kujieleza, ako na right ya kupata chakula kisafi na maji masafi. Si ati wewe mfungwa anataka haki yake, wewe wamnyima. Sisi will deal with you. Dada twende. Sasa unanitishia maisha? Sikutishii maisha, lakini tutadeal na wewe. Wajua si kila siku wanyonge waoneo bana. Twende. Twende. Hai, unacheza na serikali bwana. Ni serikali bwana. Acha maneno mengi hapa.